Kwanza kabisa ningesema tuko tayari kwenye mashindano haya hapo kesho, na tunaomba Mungu atangulie nasi, kwa vile bila Maulana hatungeweza kufika hapa mahali tuko. Flag off itaanzia hapa katika ofisi hizi za WRC, kisha tutaelekea kwenye Kasarani Triple S stage. Hapo ndio mbio zenyewe zitaanzia. Ni wastani ya kilomita 5 hivi. Lakini ukiangalia sana tunaenda tunafaa kufanya stages 3 kulingana na sheria ambazo zimewekwa na maafisa hao wakuu wa Kenya Motorsport Federation. So flagging off itaanzia hapa kwenye afisi hizi kubwa za WRC. Kisha tutaelekea, hii inaitwa transport route. Tutaelekea hadi mahali nao mashindano yenyewe yataweza kufanyika. Kasarani Triple S. Ndiyo hapo tutakuwa, tunaanzia mashindano yenyewe. Lakini hapa pia itakuwa part of the competitive stage. Lakini ni transport. Lakini mashindano yenyewe yataanzia kule juu. Ndiyo. Asante. Asante.